Usijali. Kwanza mimi nimesharidhika. Na sasa nimekubali kuwa wewe sio wangu tena. Na tena bado haitoshi. Kwa sasa nimeamini kuwa hatima ya upendo wa dhati ni maumivu. Moyo wangu umevunjika. Hey, my boyfriend. Kuwa huru katika ndoa yako na umpende sana mmeo. Na mimi sitakusumbua katu. Mommy. Mommy, naomba nisikilize. Nilikuona kama ndoto, sikujua ndoto huisha. Mapenzi yakageuka machozi. Nilipokutana na wewe moyo ulikimbia, nikakuamini bila kuuliza njia. Ukaniahidi mbingu, ukanipa jina. Nikajiona malkia ndani ya mapenzi yako, lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na siri nzito moyoni. Nilipokupa kila kitu changu, ndipo saliti ukanipata ghafla. My boyfriend, uliniahidi nini? Leo machozi yananishuka kimya kimya. Unajua nini? Kiukweli umepungua sana Mobi. Ina maana huko chuo ndo hapaja kupenda au vipi? Shenzo, sijui hata ni kitu gani ambacho kingenifanya ninenepe. Hali ya kuwa nimekaa kwa muda mrefu sana bila Adela. Fikra zangu, mawazo yangu na mpaka matumaini yangu yalikuwa juu yake. Lakini narudi nyumbani nakuta ni shemeji yangu. Naweza kunenepa kweli? Pole sana Mobi, lakini usikae na kumlaumu hata siku moja Adela, kwa sababu wa kuwalaumu ni wazazi wake. Nakumbuka siku chache kabla ya ndoa Adela alinifuata. Shenzo, nimekuomba tuonane, kuna jambo nataka nikwambie. Sawa. Unaweza kuniambia na kusikiliza. Shenzo, wewe ni rafiki wa muda mrefu sana na Mobi. Najua unajua kuwa mimi kesho naolewa. Nataka nikwambie kuwa mimi naolewa na mwanaume mwingine na sio Mobi.
naolewa, lakini si kwa ridhaa yangu, ni kwa shinikizo la wazazi wangu. Na kuomba Mobi akirudi umpe taarifa hizi, lakini naomba umwambie kuwa asinichukie, kwa sababu bado nampenda sana Mobi. Yeye ndo mwanaume wa maisha yangu. Pole sana Adela, na labda nikuahidi kitu. Salamu zako mimi nitazifikisha, japokuwa najua Mobi ataumia sana. My boyfriend, usidhani nilikusahau. Niliondoka kijijini nikitafuta maisha, nikaacha mapenzi yangu nyuma ya machozi. Maisha yakawa magumu, Mwanzo sikuwa najua kuwa Adela anaolewa na kaka yako, lakini kama ningeligundua hilo mapema basi ningemwambia. Ila baada ya ndoa ndo nikaja kugundua kuwa Adela ameolewa na Chika, na mimi sikutaka kuingilia kwa sababu sikutaka kuharibu ndoa ya watu. Kwa sasa tayari maji yameshamwagika, na sina budi kukubali kuwa Adela kwa sasa ni mke wa mtu, tena ni mke wa kaka yangu. Habari ulizonipatia zimeniuma sana. Pole sana rafiki yangu, lakini mimi kuna kitu nahitaji nikushauri, na ina imani kitakusaidia. Ili uweze kumsahau Adela, basi tafuta mahusiano ambayo utakuwa nayo karibu, na imani itakusaidia. Shenzo, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Nitajaribu kufanyia kazi ushauri wako. Basi fresh mwanangu, wacha mimi nielekea Mamboy. Adela, kumbe upo huku? Maana nimetoka sebule kule sijakuona. Mbona unaniangalia hivi? Kwani upo serious unampenda Mobi? Nikuulize wewe malaya, kweli unamtaka Mobi? Adela, nakuheshimu sana. Mimi sio malaya.
ni mume wako ndio aliyenipa hii kazi, hivyo koma kuniita malaya. Amara, wewe ni malaya, tena malaya uliokosa haya. Hivi unawezaje kutaka kutoka na shemeji yako wakati unajua wewe ni malaya tena ulioshindikana? Wewe ndio malaya, umeolewa lakini bado unang'ang'ania maex. Sasa nisikilize kwa makini, utake usitake, Mobi anaenda kuwa my boyfriend. Hivyo dada, ukijisikia maumivu kunywa sumu ili usiteseke. Jiandae kumuita Mobi shemeji. Okay. Sawa. Sasa ngoja tuone kati yangu mimi na wewe nani mwenye amri ndani. Ninakuchukulia lakini pia nakukumbuka. Discrimination seriously. Unanichukulia. Hello. Yes, hello. Na mazungumzo na wewe kidogo. Mkeo hataki nifanye ulichonituma. Na hapa nilipo tumetoka kurushiana maneno. Yaani nafikia hatua hadi ananiita mimi malaya. Kama vipi, mimi naona ni bora tu tusitishe mpango ili nyumba yako ibaki na amani. Usijali sana kuhusu hilo Amara. Chingine naomba fanya haraka sana kuhakikisha unawalizana na Mobi. Kwa upande wa Mobi, anaonekana tayari amekubali kukuachia Adela. Amara, shida sio Mobi kukubali kuniachia Adela. Shida ni hawa watu kwa karibu wenyewe hapa ndani. Kumbuka walikuwa ni wapenzi tena wanaopendana, sio rahisi kumove on kwa kipindi hiki kifupi. Wewe kuhusu waifu niachie mimi, ila mpango wetu ubaki vile vile. Fanya kama nilivyokuagiza, waifu nitamalizana naye. Sawa, ila tambua kwa sasa hapa ndani hamna amani kabisa kati yangu mimi na mke wako. Sikutegemea kama utachelewa kurudi hivi. Nimekusubiri hadi nikadhani ya urudi leo. Oh. Pole sana. Nilijua umeshaondoka. Kumbe bado upo? Yeah, nipo. Na nitakuwepo sana. Nimemwomba Shemchika niendelee kukaa hapa kwa muda. Kwa hiyo tutakuwa wote hapa. Okay. Karibu sana. Mobi.
Kwani una usingizi sana? Hapana. Sorry. Kama hutojali naomba tuongee. Oh. Adela amekutuma sio? Sasa nenda kamwambie asijali na wala sitomsumbua, awe huru katika ndoa yake. Hapana, sipo hapa kumwongelea Adela. Nikutakia usiku mwema. Asante, na kwako pia. Hii nafasi siwezi kuichezea. Nitafanya kila namna niuteke moyo wako Mungu. Nadhani huu ndio wakati sahihi wa kuzungumza kile ambacho ulitaka kuniambia tangu jana usiku. Mobi, sijui hata nianzie wapi, maana hadi nahisi aibu. Kwa nini aibu? Kuwa huru. Niko hapa kukusikiliza. Yaani, sijui tanianzia wapi. Maana mimi ninakuchukulia, lakini pia nakukumbuka. Kwa nini hii dunia ni ya maumivu? My boyfriend, my boyfriend, my boyfriend, my boyfriend. Nikaangalia nyuma kila hatua ya maisha yangu, jeraha la kiume nililitia mjini, sasa linarudi nyumbani, lakini giza limechukua furaha, moyo wangu ukiwa mchanga. Hii hadithi ya mapenzi haya hurumi, hakuna huruma.